Mutufu natide. Nena bosa wako ya duse misili. Nega tachikirisa. Hawe mitusuwe ya fili nde. Katatecha sinzo kuunzita. Omanyo kugena nensanga tata na bosa wako ya. Nga agena. Nga tena ya de transport ya de chukumi. Nga teze njirumu wa transport. Atenga alimu kuyombo kufa. Kwa mwise. Mbono yuko diyo mwana wa munu. Nomole tino msajja angu ya ringe mbwa. Msajja akaba angambwa. Msajja angula kukulia makumba. Hata mtufu kuji. Babe, before kuita wazade wa nabosa, wabado inokso kukwe, okogela munu uyu msajja. Nola wa ategela cheka na chi. Ate nzini mama. What to tell with the babe? Ndi wa familia nabosa. Yes! Mzu? Nabosa wera. Hacha abeda uwa naye. Aha. Mchibuga monogomu inako mpuna nizi. Kati so, wadde, mkazi mkulu. Yes, baby. Weyani le sani. Bawe. Weyani le se bawe. Wanu sasa na yogila chisajja. Msajja na msajja. Na mubuziza, nabosa.